Matu. This is your guy KK here, Mr. KK himself. Yeah, na leo nimekuja na show mpya. Unajua by the shida inaweza kufanya ufikirie mpaka ujipate unafikiria vitu zingine zenye as make sense. Like mimi juzi kuna siku nimeamka tu hapo vizuri. Nilikuwa nataka tu kupika strong tea. Nikaweka maji vizuri kwa gas. Na nikaweka majani chai. Alafu kuangalia kale kamkebe na kaga sukari nikaona haina sukari. Sasa nikaanza kufikiria nitafanya nini walai. Na siwezi kunywa maji yenye strong yenye haina sukari. Jio tu ni kama maji imepakwa rangi ama keki ya clear. Mimi nikakaa hivi nikafikiria nikaona siwezi kaa kwa nyumba. Nikaenda hapo mtaani kwa kijana fulani anaitwa Karis, ako na hoteli. Nikampata hapo. Nikamuuliza Karis ni aje? Poa sana. Ka chai unauza pesa ngapi? Kaniambia chai ni 10 bob. Na sukari? Sukari tunakupatia free. Ndio nikamwambia basi. Sifanya aje? Niwekea sukari kwota, nikajipikia chai yangu. Kwa nini watu ushagua na kuwaga na mentality that wanakuwaga na hii mentality ati lazima ati tukikuwa na dread either we ni mwizi ama unavuta bangi. Like mimi nilikuwa na dread but nilinyoa juu kuna siku nilikuwa na hizo dread alafu nikatembelea best yangu fulani kwao, nikamtembelea tu mimi hata sikuwa na ubaya. We mama yake akaanza kuanua nguo na zikuwa zimekauka. Mapenzi ni kitu tricky sana. Inaweza kwanza ukiwa in love, deep in love. Kuna siku mimi ishanichanganya like nilikuwa nimechanganyikiwa hivyo. Mpaka nilikuwa napika mayai, ile mayai ya kukaanga na nyanya na nini na nini. Najipata nimeweka mayai maji.